Kufika kwetu hapa kwenye hii fair ya wilaya mjini ni kuja kuelezea masuala ya jinsi gani watoto wataweza kujikinga na masuala ya udhalilishaji katika michezo. Tumeona kwamba hawa wadhalilishaji muda mwingi huwa wanatumia madhaifu waliokuwa nao wachezaji wadogo, kwamba kutaka kufika sehemu mbalimbali au kuwa anahitaji vifaa vya michezo, hutumia udhaifu wao huo ili kuweza kuwarubuni na kuwafanyia hivyo vitendo. Jeshi la Polisi kushirikiana na FA imeona ipo haja ya kufika kwa wachezaji hawa na kuwapatia elimu hiyo, ni jinsi gani wanaweza wakajikinga, jinsi gani wanaweza wakatoa taarifa za hao watu wanaofanya vitendo vya udhalilishaji ili liweze kuchukuliwa hatua. Kama tunapofahamu, Jeshi la Polisi limekuwa na mikakati mbalimbali kuhakikisha kwamba linaunga jitihada za serikali katika kuhakikisha kwamba vitendo hivi hapa nchini vinaondoka, kwa kufanya shughuli mbalimbali ikiwemo kutoa elimu, kutembelea mashuleni na kutoa elimu mashuleni na sehemu nyingine mbalimbali, ili kuhakikisha tu hivi vitendo vinakomeshwa hapa nchini na watu wanaofanya vitendo hivyo wanachukuliwa hatua. Mipango yetu pia kulifanya hili jambo pia kwenye michezo, si kwenye wilaya tu bali kitaifa, kimkoa na kitaifa pia. Mikakati hiyo tunayo na inshallah Mungu akipenda tutafanya hivyo karibuni inshallah. Kwanza kwa majina naitwa Mohamed Rashid, ni katibu wa chama cha mpira wa miguu Wilaya mjini. Kwa kweli tunaweza kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, pia tumshukuru mkufunzi kwa kuacha muda wake kuja kushirikiana na sisi. Kiupande wetu kwamba tunaweza kusema mwitikio umekuwa mkubwa na mzuri, na kwa kiasi fulani lengo tulikusudia linaanza kutimia, kwa sababu tunakusudia kwamba kuwafikishia vijana elimu swala zima la udhalilishaji. Na nashukuru Mungu mkufunzi kawaelezea mengi, na tunaamini kwamba vijana wataenda kuyafanyia kazi yale ambayo wameelezwa. Hii program kiufupi ni ya taifa kiujumla, kwa sababu ile swala halipo wilaya mjini, ile swala sasa ni la kitaifa. Kwa hiyo kama sisi wilaya mjini tumefikiria hilo na tumelianza, na wilaya nyingine waanze, na sisi tupo kwenye mikakati si ya wilaya mjini tukumalizia ni wilaya mjini. Tupo kwenye mikakati kuona kwamba hili swala linaenda kitaifa, kwa sababu ni janga kuu la taifa kwa kipindi hichi sasa, limezuka na limekuwa kubwa. Kwa hiyo naomba tushirikiane wilaya mjini na wilaya nyingine kuhakikisha kwamba hili tunalifanya hili swala ni la kitaifa, na tunawafikishia vijana wetu ujumbe ili kuondokana na masuala ya udhalilishaji michezoni na sehemu nyingine zote. Ili muhimu viongozi kutimiza majukumu yao, lakini isipelekee kwamba kiongozi kushindwa kutimiza majukumu yake kwa mchezaji ikapelekea mchezaji sasa kukubali naye kudhalilishwa, kwa sababu kiongozi alimwambia atampa kiatu labda atampa laki moja, alafu akashindwa kumpa kiongozi wake, yeye akatumia njia ambazo si sahihi kwenda kukubali kudhalilishwa. Lakini kama upande wa viongozi nao waahidi wachezaji wakati wanawasaini au wakati wowote kile ambacho wanachohisi kwamba hichi mimi nina uwezo nacho, asimwahidi mchezaji ambacho kitu ambacho hana uwezo nacho. Lakini pia nasisitiza sana kwa wachezaji, pamoja na kwamba kiongozi hajakutimizia yale matakwa ambayo mmekubaliana, isiwe sababu ya kwamba wewe ndo kupelekea utafute mtu mwingine akakudhalilisha au kufanya jambo ambalo si sahihi kwa sababu kiongozi wangu hajanitimizia, nataka nitimiziwe hili. Kwa jina naitwa Abdul Basti Ramadan Othman, ni mchezaji wa timu ya Mapembeani. Nipo hapa kuelezea juu ya maelezo ambayo tumepewa ndani juu ya swala la udhalilishaji kwa wachezaji katika tasnia nzima ya michezo. Jambo kubwa ambalo tumelijua kwamba kwa sasa dunia imebadilika, kwa hiyo kila mchezaji anatakiwa ajitambue kutokana na hali ilivyo. So kwa upande wangu ningewashauri wachezaji, kitu cha mwanzo tuepuke tamaa. Cha pili, kila mchezaji anatakiwa awe na rafiki pendwa ambaye mwenye tabia nzuri tofauti na football. Hii inapelekea kwamba tuepukane na tamaa, kwani tamaa ndio kitu kikubwa ambacho kinapelekea kwa wachezaji udhalilishaji. Na chengine kwamba kwa uongozi tunaomba kwamba wao wanatimiza majukumu yao kabla ya wachezaji hajaingia kwenye tamaa, kwa sababu tamaa kubwa inasababishwa na viongozi wetu, kwamba mtu unasajiliwa timu fulani, unaambiwa unapewa vifaa, unapewa viatu, unapewa nguo, unapewa kitu fulani ambacho kitakusaidia katika tasnia yako ya mpira. Kuto kutimiza kwao ndio inasababisha sisi wachezaji kuingia katika tamaa.
Hivyo basi tunaomba watimize majukumu yao. Na vile vile kitu chengine kwa wachezaji, tunaomba tuondoshe udhohali. Mtu yote ambaye anakufanyia udhalilishaji nje ya mpira na ndani ya mpira, tuondoshe udhohali kwamba tunatakiwa tuwataje, kwa sababu hao ndio watapelekea sisi kuenea kwa jambo hilo la udhalilishaji.